Habari, karibu Carol's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kutengeneza donut tamu sana na laini na bila kutumia vifaa vya kukatia donut. Mahitaji yako utatakiwa uwe na amila kijiko kimoja, nimetumia sukari gramu 50, utaweka vile unavyopenda. Na nimeweka gramu 50 kwa sababu sukari ya brown inachelewa kukolea, na utaweka vikombe 4 vya maji. Kama hivyo utakoroga na utachanganya vizuri, na unga wangu ni gramu 250, yani robo. Utaweka na maziwa ya poda kijiko kimoja hicho cha gramu 50, na utachanganya vizuri. Na kabla niendelee, msisahau subscribe, kulike na kucomment account yangu, pia kushare na kulike video hii kama umeipenda. Utaweka mafuta kidogo na utachanganya, hakikisha umechanganya vizuri. Na baada ya kuchanganya utachukua ule mchanganyiko wako utaweka, na kuchanganya hamila na maji pembeni inasaidia maandazi yako, donut yako ama mkate usipasuke. Ukishakanda kama hivyo utaweka mafuta na utakanda, hakikisha umekanda kwa muda kidogo. Utaweka lisali moja, na unga wako ukiumuka kama hivyo utautoa hewa. Hakikisha umeutoa hewa, kwa sababu amila bado inafanya kazi. Utaweka unga sehemu ya kufanyia kazi, na leo nitatumia chupa hiyo ya maji ya kunywa ya nusu lita na kikombe. Tumia size yoyote, lakini chupa ya maji inasaidia sana kutoa shape ya tobo katikati la donut bila usumbufu. Kwa hiyo nimetumia chupa ya maji ya nusu lita, hata ya lita pia inafaa, inategemea na ukubwa wa donut zako. Sukuma donge lako lisiwe nene sana wala lisiwe jembamba. Kandamiza kabisa kikombe chako. Kama ni glasi ukandamize kabisa. Kama una cookies cutter unaweza tumia, ni sawa. Lakini leo nilikuwa na lengo kwa wale ambao hawana vifaa niwaonyeshe. Umeona chupa yangu inavyokata haraka na inatoa shepu nzuri. Utaziweka pembeni donut zako na utaendelea hivyo mpaka umalize zote. Hakikisha umekandamiza kikombe chako mpaka kimekata mpaka chini. Kwa hiyo unaweza kula donut zako hata kama hauna kifaa. Utakandamiza chupa yako na utatoboa kati na utatoa. Nadhani mnaona ilivyokuwa rahisi. Baada ya hapo utaweka donut zako pembeni, na utaanza kuziacha kama nusu saa ziumuke, na huku utakuwa umewekesha mafuta yako yapate moto. Baada ya hapo mafuta yako yakianza kufura kama hivyo, utaanza kuweka donut zako. Hakikisha mafuta yasiwe ya moto na wala moto usiwe kuwa mkubwa, ili donut zako ziweze kuiva kwa utulivu. Na baada ya kupiga rangi utazigeuza, na kwa donut ukitumia hiyo bamboo stick inakuwa rahisi kuliko kijiko. Baada ya hapo utazigeuza pande zote mbili. Kama mnavyoona donut zangu ni nzuri sana na zina shepu nzuri. Utageuza, na baada ya kuiva kama hivyo utazitoa na utaweka kwenye tishu ya jikoni ama kitambaa kisafi, ili mafuta yaweze kujichuja. Baada ya hapo donut zako utaacha zipoe, na donut zangu zipo kama hivyo mnavyoona, nzuri, zinapendeza na ni laini sana sana, na nitakata ndani zimeiva vizuri. Kama mnavyoona zimeiva, hata kama kuna nyama zimeiva vizuri. Basi leo ndo lilikuwa pishi letu la leo, na washukuru sana na niwatakie afya njema na kusema bye.